nataka kwa kusema asante sana. Asante watu wa Kosra kwa jumla. Kwa jumla. Kwa kazi njema ambayo ninyi mmefanya. Kuweka msingi. Location ya Kosirai ni kieleleso. Kabisa kabisa. Tangu Mzee Aramalel akiwa chief ya Kosirai na kwingineko aliweka msingi hapa, na wale ambao wamefuata wameendesha location hii kulingana na vision ya Aramalel. Kwa hivyo nawashukuru sana. Hata uwanja huu ya shule na ingine ya chief ilitengwa wakati wa marehemu chief Aramalel. Nawashukuru ninyi sana. Hamku grab hiyo lana kujenga mambo mengine. Meendelea na you have continued kuwa location ambaye msingi wake ni msingi wa Yesu Kristo. Endelea namna hivyo. Nakumbuka rambe ya kwanza tulikuja hapa kujenga hiyo hall. Hall ile sasa church hall. Church hall. Wanafunzi wanalala church hall. Kule, alafu tuka mwisho tumekula maharusi hapo. Harusi nyingi tumekula hapo. Lakini tulichenga. Kwa hivyo nawapongeza ninyi. Endelea namna hivyo. Kuchenga location yenu. Na kuwa kielelezo katika county ya Nandi. Kwa jumla. Nasema asante sana. Nawashukuru wale ambao wamenena wote. Siwezi kuwataja hao wote. Lakini mjue ya kwamba mimi niko pamoja nanyi kwa kila jambo. Kwa kila jambo nimejitolea kabisa kabisa kabisa. Haya, asante. Nimejitolea kufanya nini? Kufanya kazi ya kuinua Nandi, ya kuokoa Nandi. Kazi kama hii ambayo tumeleta pass, nawashukuru sana mwalimu mkuu Bwana Kwaeji. Huyu ni model principal, director. Huyu ni principal wako mzuri zaidi. Rakwaeji. Na ma principals wengine ambao wako hapa. Kazi kama hii ya shule na wasasi chairman ya POM. Na wapi chairman wa PTA? Ama kuna niko pia. Chairman wa PTA. Mangmilan. Pongezi sana. Pongezi kabisa. Na wasasi wako. Pongezi kabisa, you sit down. Huu ni ushirikiano mzuri. Ushirikiano ya wasasi, walimu, board of management, hata mjumbe. Wanaraka. Na stakeholders wengine. Kama mimi. Kama DC. This is the spirit ambayo tunataka kuchenga katika Nandi. Nakumbuka samani basi ya kwanza ambaye ilikuwa ya shule mimi nilinunua katika shule ya Kamyebai, the first bus. I bought it cash. I was not very rich, but I think I had some money, so I just paid. Nakumbuka pia katika Kapsab School pale nilisomea hatukuwa na bus, tulikuwa na lori. We used to call it school lori. Suri kabisa, tulikuwa tunaenda Eldoret. Hata siku moja tukaenda Nairobi nayo lori kwenda kucheza mpira, hockey. I used to play hockey.